Assalamu alaikum wangalizi wanzani wa Facebook FM washilizi wa Hela Baraka FM ziradhi na zirahma za Mungu mtukufu na zumendeleeni obhanu mikao ndo mjihundao riwaswili ula wakati kamalada ya umwelesheani lijeleho lahe taarifa habari ya hatu. Taarifa habari kao zinu miongoni mwa zemada zaipanga wa mjarada wa mrehemlwa hikmat Facebook FM wa hutajiao wakaya uvenufu ili wakomori wajojua uka makini zinu ngarjo mnikani haruma ya taarifa habari ya hatu yinu. Lejumba lihafili hani hao ni zinzia za taifa hunu waandoa hazi walishamdudu rangu dabala hata mpakana leo hapo ya ukaya yemudiru ulo haruma lejumba lino lambao le travaux publics harengeze mali hazirumia vatsina utunda kabisa waandoa hazi wa hele jumba lino. Zinandabwe kao ndo zahambwa ni Colonel Azali Asumani ni mudiru wa idara hazi ya hahe bana Yusuf Muhammad Nali Belu ya uka ze biashara ngazjose ha wakasiri hunu tumuyati sanu ni wakomori ngwa hulao namna ya majimbi hawo ya ukaya wanuika ndo wafanyawe biashara hoshindoni kwa jasti kabisa ze kalima za beti sala. Habari kamil leo ya hoa tarehe 6 ya Marsi mwazwizili wa 25 iwafikiyo tumu ya tsanu ya Ramadhani hunu masiwani taarifa habari ya hatu ngariandisao haupa uso haruma umkabala wa bambao ya hari haruma mjimtukufu wa vuvuni watangazaji wa jimbi za tahtima ya utashia maghfira mze wahao mze Abdum Kubwa ya farikiana dunia leo nsihu uyane na watangazaji jimla wa jihundu haruma wa mjihun hadhir bazimujana Maalim Gash warifanyilia utasabar. Abdum Kubwa mbaba wa Ali Abdum Kubwa mtangazaji wa hiye Komori mtangazaji wa Facebook FM hendi na farikiana ne dunia haumri wa takriban mahamengo minane mgungu jomrehemu ya mlaze bahanu bajema usoni mawa usikitifunu yikashwabaha watangazaji wa Komoro wande na ujimiza takhtima ili hahumbeshele ya maghfira hawa ikao bana Ali Abdum Kubwa wa mtangazaji miongoni mwa watangazaji wa Komoro. Takhtima yende na fanshiha harma wa mji wa vuvuni hadhir ni watangazaji na nayefami ya Ali Abdum Kubwa. Baada yedua ikamilishiha hunu mtangazaji mzima bwana Ortega harengo mrongo hauonesa ya ukana Ali Abdum Kubwa ngemanga sha wanaanya haini mbahanu waliongo jo uchangiria rekanjema rekambi nati Ali Abdum Kubwa haeche uhusu zinu zonsi na rishilia bwana Ortega nguoneso hena mnaini wanyanya Ali Abdum Kubwa ararumisha dasinae rikurumisha dasinae abonge bengenge manga chasi wanyanya ngasibalo rono afdwali jabikao siuzifanya wanyanyasi kama dada zile kazi jiri rambira njema siujushuliane namna yenu rijari wani sa uzima wa watu utangazaji ikari jabanu leo rija tanga shangaruba Mwenyezi Mungu aisa kwa duka njema udawoni hunu rije wajao rimonese mwanyasi ka ngehule shasirlo bano zingadwa maana tu wakati ya jurejeba kausi ujua ngarziwa nao ngasina twamaya umanashi watu malayali yo amini kezo ngozini buziona akanatoma ugonge gashukuru Mwenyezi Mungu na mzee wa hatu harizaya harilele shamze wa hatu namna ribalia daoni hunu kabaje katafauti baina ya hangu na wanashi wangu iba ya serikali ya mleleso ya Colonel Azali Asumani ngwa juao izo ambao hawa ya ukaya haina usikuhusha ngwa rengao zimbawa za matangazo haukaza beika au kwa tuzijua shailimo shinu ngashi limaunda huvi warengeze mbawa za matangazo za uonesa ya ukaya ze biashara za volovolo na shinu shambwani ngasjo ukarahisi na uka tujua zinu ngazilao nda huvi. Ahmed Ismail mjumbe habari wa hatu harwe amahame ngurifanyiliyo winji wa matalazuz takriban yansihuntsanu rangu ye Ramadhani yanjiani hosoni mwa Komor ulawana neze biashara makhsusu luharu maishidu shavolovolo wachuuzi kwa sushia lakini ivanu nabala holiho dezebe ikao dozatola ne serikali ya Komor ya ili wasahidishe imaraia wasikena batabu hosoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani hunu wachuuzi warenge ni vamba watia homashishoni le jawabu ngilo zima na mauzise wanruwahi radio
obahanikao rezebeyi za pula shatsi luharuma eziindo banambali maksusu luharuma eshiindo shavolovolo owakao moroni mrunge mhara hobali ya riali ziuzini majana matsanu habu ya kaya zinu kazina ubalia sashe ya riali kume tifi, timhogo, tinyama, tinrovi, tibawa, isokayonti koya johamba zenazi dabalababo mbima ya roviri ya li majanamane wanamiogo majanamane hunu yembate majanamani dena mnainu hata sanda hivi wakatika uwe sirikali ya Komori wende na usaidisha yemarania ili watike namba tabu itokayonti wa ima hunu wachuuzi wamba ukaya ndasi au ndao shaka batiri jula hunu lende winji wa melezo jumale sualadinu ngardom nikani harumaze taarifa za habari za hatu zijao Vorilio harumale juzo mabahazazi wahelesi walanzuani washemeza na upare serikali ya Gonzima ya Colonel Azali Asumani warenkwa dzito ili wabulieze meli baina ya Komor ne Bushi na Zinu zitamkulwa za mazahale ni rais mzamani Said Mohamed Chekiaka yeba Bushin ikawa ba Komori ngejo uridia ndahovi mjube habari wa hatu mswali Ahmed Said ngurifanyilio matalazus Harimu shiswa shanzuani mabahazazi waslankeme kabisa za usiana na zinzia baina Komor na Bushini na zini skazanisiwa na Said Mohamed Sheikh hukaneka Bushini wabaya Komori watuendade havi lizapara mana izindo za bazari zonti zihaya mabazazi waslankeme kabisa mana za uhuza kavu zitongesa zimaliza uzonti zingamia harmu eliswa la Bushini na banki nyingi skao ambadwa hiwao hunumasiwani azizo mabazazi waslankeme kabisa huka sirikali ya Rais Azali Asumani waende na ubua kabisa mahadisi nene serikali ya Bushini ili ziazini zibulwa na mani usiria ujazima na kawashusha uzani ya bilisena quand on te prie quand ça commence à contre tous les wason toi titi la semaine on ngie pia na nani na yanda makosa walbof nam de washoba savana basnule ndio ashirungu na kilia pampa yo normal la mwani mwambia ba wange pia momo ndio ilao ntongo shirungu pampa Imavamana wambali ya jimagari wambao usukani wa masiwa wajimiza mkonsi bamujano watangazaji ili haujawa onese wa Komori ya la mafura ya ubu ikao ngahuliziwa wa Komori zinyakati za mwisho zinu magari menji ya la hasibabu ya ukaya de shirika la hidrokarbiri ngahulizao wa Komori ubu wa mafura Mwalim Gashi urifanyilio winji wa maelezo Lewo le kungumanyo la usukani wa masiwa na le kungumanyo la alika na una wa Komori wa rumia wa zibidon za shikomori kwa jakubali watilo mafukoni ne hidrokarbiri wambilwa izo wadingu wambilwa shahunu leo watamba zimbale hawikao waonesa ya ukaya wa ubodo nana yentantabwa ya alika na una ye mafura ya jiao hunu masiwani yala ngayo mai kiasi ya utosha na ulawana nao waonesa haruma majadiliano ya haunu watangazaji ya ukana kwa na ukubali zendongozinu zimenye magari yato mashashi wajaunga johenda na utiambwade zentihu zijao hunu ngoni sau ya ukaya wafanya mahadisi wona ya hidrokarbir ama ngabo matatsaliano na mabandaliano usoni mwaze hazi za hao zinu izo waone sau ya uka ngejo fasankulesha kena ukiri Komori ibaki hena mnayinu ulawana nazinu zonti narishili abenge mzima mongoni mai madhamana wa husukani wa masiwa nguoneso hena mnayin sha usukani wa masiwa siseza hatu sirambe mafuranga umai iyo karina kaulinda pare FCC ba warangaria emarangia pia warangaria bahate ma commerce warangaria hakawa saro shaze pompe ya mungartulinda mto wa kweli ulobo hari yabo emafura bombaba nga umai bo Facebook FM shesha baki henge bo yalo mai yele dala uhindi ile dala ungalitwa kuja harumansu nchashi sindele dalao ile dalao ngari walinde nilo wajane mafura emema yeka kwa jeje nayo abunge je ngojo lazimu hunde jawabu okaya
ya ukwatsurenga waje wanke wandu wanwe waju kundaleje wabula wastahiki halafu karne degree kubali ifwe ya jane mafura mayanu arwensinu wadu iwa hensinu ya julihanihe shanga hapo mdu wabu karna mba nafasi homusizoni hidrokarbini akawo wende mdu lonale ruhusa ya utia mafura arwensinu ihonzuani wanazijana watimu wanane wasoma namna ya ubalia meli na unumkataba baina ya Komor ne Bushini ili hausahilisha wa Komori namna ya ushinda wajowa balia mabiria hanzia ya barini ili wawasilishe harumanzia za matembezi. Mswali ngurifanyilio winji wa maelezo. Zaidi ya mashababi wanane wapare bahati wala wa mwelisi wala unzuani wahindo wafanya misomu ya barini. Ho majenga Bushini ya mwalikole iruao NM waregea na diplomu za kumanda wa baharini ovinga zila markabu za Antijo. Bahati njema na bushura njema del bushuria wonsi wanazioni kahodu wapare bahati wafanya misomo ordeni. Le shirika lishulihani haunemba nsohole hunu masiwani waone sayaukaya wanukumino mwejango wa mhononi mwehifadhi ama isikitishao wa Komor ndawu ya ukaya ye mudiru ikaondi ya kana le shirikalinu hende sakia kia le shirikalinu hata mpaka na leo karjaishia ya zingarwa ya lumi hononi mwehifadhi. Ubaidillahi wa mshanga maangu rifanyilio utasabari. Hulawana nema dhamana waongozawe kampuni ya wagiza yense hole hunu masiwani urituhanza rambe Onikor waone saharma izimbawa za matangazo ya ukana zaidi ya wandu 11 mabahazazi wagamatiwa ni jandarmeria taifa hatuhumu la ukana ngaona malime nji wailwao hata mpaka ndaba hainu lebankangalinu kwa jazirejeza harma la zela kesi za hili shirika la Onikor lakini ezitisawe maraia ndaba ya ukana mababa kuwa huu ikayao ikaubidi harma mjarada hamanda unu wagamatiwa minhum de mudiri jimla mzamani wa hili shirikali nubana Abdumirwadi yalendesa hema bandamio moyalangamiza ikawa hata mpaka ndaba hainu hakazwa mdai nge waziri wa Kolonel Azalia Sumani hunu hatu Komori eka yemtiti ndo udhulumi wa mahakama ya kanti ya dhulumu shando watiti sha mababa ko washangiria wezi hunu hata mpaka ndaba hainu kabati mzima ya paroparwa ikele shirika la Onikor langamia lisi hema banda miyomo zinu zija hasora fambi za hema dhamana watende ya shirikalini ranzima la hata nabanu yeba wandu 11 ngwadudwa ugamati wako gendarmerie warejezeze mahali kaya ondizo watuhumlo onizwe ukana wazirenge yensohole hata mpaka ndaba hainu kwa jegerejeza na hunu ya dhamana wa hile shirikalinu ya langamiza nge hunu ngujendo nge harma gari la tente ngujendo shazi nupia nga wadosu butirambi ukana Kolonel Azalia Sumani wadu tuhanza rambi uhanduza misumari wahalali ya widzi na madhamana wenji ya ukana wanu kwa uparo waishiliwane mahakama winju wa maelezo mwanama Abdul Karim Karanda harmaze tarifa habari za hatu zijao. Zaidi ya mifumo miili ihonziani leparela la mtsamdu henda hombo na sangani na dini lahari ya serikali ya Kolonel Azali Asumani walibaya hata mpaka na leo kwa tsuli Julia Shawiri o wakazi ikao wanza wende wafanye biashara harma wa mji wa Iziwanzuani kwa tsuhu na mbaba hanu avira nao watambi hau kabisa wakati kao luanzo warejei. Mswali mjumbe habari wa hatu ihonzuani urifanyilio winji wa Matalazuzi. Zaidi ya mfumo mili nyangul gambela puha la vinga na hura haruma mkabala wa parla magari hunu mtsamlu atoparas derazini ya magari ya indrao hamu mkabala wa hombo na sangani hunda ya dindari toparas derazini ya ziwa ni sirkali ya ziwa hanamna ya huka wantu watsa watawika kula ajali ya fanaini na vani sirkali wa shemeliza huka wasenda mbio kabisa hujufanya belrazini wa havavu haruma mitwala hautwalia na rudunge maelezo zaidi wa mujana umudiru wa tepe bwana Ahmed Abdo. Hoşuma mwambia ndiana mai ajali fanshi ya hijiri safiri alma presque 2 semaines yoga hijiri toujours va menacer uri bana balpare ili tunge handa balpare manu vahano tawasis ka toujours sima banyavwa watuka variski washikitena au va grebe nangina dimanda balpare au éviter ajali be halo pio karalisha karanduka lala wasifikiria wasifikiria usiku vano tsivana mwana sibona va trop compliqué wasifikiria onlo dugana wani CGC wakujaona na visit region wani ngenziani rapidement déjà secrétaire wani vozuzi yarfanya zi friendship tsizanda
Wasirige tunafanya sirika ambaye ndongo halo iliyo ya yurja isipidi ya menya wakati mwingi ziyazi simia mumuchumu ndo anikamu zingizia unazi hazi ya 3 yurja insano wala hazi ya ndima projet ya 3 yurja nazo zifonza serikali da tusofanya wakati tuta projet mbali staha edia bank mondiali au ya badi wale sohoma bezo sokari iforotiere zofa le suala la mrehemlwa Hikmat ngalire saundomo hosonima wa Komori zinu lizitamkulwao hosonima wa Komori ya ukaya zihaki ngepasishao zifanywa namna ya jundu mpya ili wa Komori wajue zihaki za hao ya procureri wa jamhuri haonesa ya ukaya mrehemlwa harumili wa gazi umfu wa hahene mudai haki wahe kadazkali ya radhi nae hazionesa ya ukaya zilandraabu mkama ye mrehemlwa kajarumili wa gazi jamna zimzima ngulifanyilio winji wa matalazuz hata mpakada vanu omralwa hitwa wa Hikmata mkazi wa mji mtukufu wa Mbeni wa Komori ngwendo no sahau havo ya ukaya ye mahakama ya Komori bada ngendao hamambe hiro ngwatsinzao twamaya wana wa Komori Metro Fahardin mudai haki wa mrehemlwa Hikmata nguone sukaya ye makalma ya he procureur wa he jamhuri ya yatowa yala side sabuzi havo ya ukaya bada dezitabu hithi zafanyishiha harima emaluka mikiro ya kahule zindu ahulu dalaula maundi nana degripa na hunu eba kabati gori ya he makalma ya procureur wa he jamhuri au ba izo yanzishiwa ne gendarmerie ya taifa kajajua ya zisoma na hunu nardunge Metro Fahardin mudai haki wa Hikmata yejitamka he namnain kamina ndongonda njozi ni savan naam ni haraizo nongwizo naam ndongo ya handani ndo kana uharimazi hazafanywa na gendarmerie wanji harma maluka maili naam ile duka ile handani ye mwenyile duka haonesa ukana mikiro handi yabo ndi hahulu dalaula maundi harmale duka la vili mwenye duka hilo ameokana mikiro handi yabo hahulu de grippon uharmwa logique ya kibinadamu haini mru ya karma gari ya kavahanu vatilwa gazi iladhimu ya gazila rekande matso rekashi ungo wakemba hiyo kena alama ya hizi zinongo hizo ndongo ya raro ukana mrulo harma gari yendao ya tigazi arudi ya bali gari yende ni gazila ho garini ngabo ujiro wa uyele waze zinongo mikiro akahudu gazi ya crimogene akaniho garini ambao wakati hiyo wasa wa wanzoa si hambwe washili arigazi yae hamtia Hikmata le jumba la travaux publics ngalisikitishao kabisa havo ya ukaya wando hazi wafanya uhazi hunu hata mpaka na leo kwa jahuna bapitusi wala thumuni emudirikao ndo uliyo haruma le jumba linu ngutsorengaze mali hafanya izo ikao ndizo roho ya he ya tamani nuandu ikao ndo hafanya uhazi haruma le jumba linu umwezi wa Ramadhani huendelea umwezi wa sahamoja kwa jafanyiliwa hata namna ya ushinda wa hudumu yetu narishilie mjumbe habari wa hatu jamnazi haurifanyili ya winji wa matalazo izo emamudiru wende sao za idara za serikali wadhumania wangamize enti ya Komori habo ya kaya ledaho la travo lirendeha sawa neze tabuta zilio harima emazamo ya Komori na usikuhusha mali njide njiyao harima ledaho linu na hunu mruwe kaunja hodahoni hunu mrungu zingarosha hitwa bwatijo puenchele shabwe shizuba mru uwetwa juu ledaho la travo lirendeha mbadziwa heni dwamana ya behodahoni hunu nguhamo harwa hendezahe ezisikitishao zaidi ya wanazijana wenji warengwa haruma ledaho linu waka na mshahara warali zui 15 emakatianu umshahara unu urendeha mshahara warali ziwizine hatafsirio kaya wabewa la trati raha wejandisa hazi masuala menji uwarumishi weledaho linu waka ujuzisa ukaya eba zinu zifuindrini rilona mezibanu ritingoliwa rali ziwizine le jawabu waliparisa hapo ya ukaya zemali zikautoholwa ili warumishi wanu waliwa ama ye mudiru jimla weledaho linu de yakaukadami
manyisa ze mali zinu hakaunika owenyi ralizi wizine yeta faida ya zihikume no mweja indemane kawo warumishi wa ile daho linu waheza lejio kaya wajuruha daho ni hunwendeza ukaya kwa jaja wafanye hazi ya msirini wabuwe wandu wadorengeze mali zao wenda zao ama le suala rijuzi sao baada ya mudiruoi hakaone mashuli yahe umwezirakanu eba hunu tidihoze mali za hoa nrumishi wanu za kaunjia habu ukaya hakane shuli yahe umwezi rakanu melezo zaidi habu wanazijana wafanywa hazi armale daula travo wabewa retreti rahawe jarumishiha habu walibwa uraliziwi zine badala ziwi 15 ngarjo munishiani harimwa ze taarifa habari za hatu zija hava mrajina wa taarifa habari ya hatu ngarba usu haruma lesi wala Tanzania ili rinikiwa habari za hatu za mjini. Habari za Tanzania. Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikia Omari Mwanamtwa wa mwaka 60 ambaye ni dereva taksi kwa muuaji wa mwanamke aliyojulikana kwa jina la Ulimbi Stefan wa mwaka 61, mlemavu wa miguu ambaye hadi sasa mwili wake haujapatikana. Facebook FM na La Baraka FM. Habari za mjini. Polisi mkoa wa Morogoro ni kweli limemkamata huyu mtu anaitwa Omari Selemani Mwanamtwa. Kwa sasa ana miaka 60. Ila kwa wakati ule miaka 9 iliyopita wakati wa tukio hili alikuwa na miaka 51. Huyu alikuwa ni dereva taksi lakini pia ni mkazi wa hapa Morogoro maeneo ya Chamwino na alikuwa akitafutwa tangu mwaka 2016 kwa tuhuma za mauaji ya mwanamke aliyekuwa anajulikana kwa jina la Ulumbi Stefano. Kipindi hicho anafariki au anapotea, alikuwa na miaka 61, mkazi wa Kihonda. Kwa wale waliokuwepo mkoani hapa, huyu bwana mama alitoweka, hakuweza kupatikana kwa kipindi chote hicho, kuanzia kipindi hicho mpaka sasa haikuweza kupatikana, na kini gari ambalo lilimbeba kwa mara ya mwisho lilikuja kuonekana likiwa na damu. Kwa hiyo kaa imesemekana kwamba amekufa. Kwa hiyo tukio hilo ambalo kwa wakati huo lilivuta hisia lilitokea mwezi Machi mwaka 2016 katika eneo la kijiji cha Kasanga Mashambani katika manispaa ya Morogoro, ambapo mwanamke huyo ilisemekana aliuawa na mwili wake haukuweza kuonekana mpaka sasa. Habari za hatu za ulimengu na rizidunge pamoja na jinda hawani la hatu la Baraka FM. Gariba uso ihwe Egypti mjiwaezi lwekea yemfumna inu dovaendelea mkuonti watanganya zenti za Kiarabu zinurambao League Arab ili huenda wafikirie ye namna yoshinda waunde ye Gaza holiho wa mkabala wa Gaza utambula hamezinga haruma mabavu menji na wakubalia na watowe zaidi ya miliari mengomita nunandaru za dolar hawenda warekebeshe ye mikabala ikawo do yatambaziwa haruma yenti ya Palestine na holiho do mkonti unu waonesa ya ukaya ngwa ukinyume kabisa ne fikra ye raisi wa henti ya Marekani bwana Donald Trump ya ukaya ye maraia wahu mkabala wa Gaza watoolwa ili wabewa haruma yenti ya Egypti na yenti ya Jordani na zinu zikauja zithibitisha ukaya dizo zenti za Kiarabu zinurambao de League Arabu ngwa wakinyume kabisa ne azma ya raisi wa Marekani bwana Donald Trump ngwanzao ya ukaya ya maraia wa mkabala wa Gaza wabaki haruma mikabala yao ilirongezi ziwa homahalanika o dohamenye haholiho de mizinga mijiro ya kaya homahalani hunu winji wa maelezo jumala suala linu garjohum nikani haruma ze taarifa habari za hatu zijao. Senegal mjiwaezi Dakar takriban ngasina mwaha rangu raisi mzamani wahe Senegal bwana Macky Sall yenda na uroha kabisa haruma yenti ya hahe haufungaze valizi rairi zefami za hahe hahuenda wabaki haruma yenti ya Maroc wa imma imakatiyanu ye hawangi yondiro kabisa hosonu mwa raisi mzamani wahe yenti ya Senegal humyeshi hahe haruma yenti ya Maroc holiho ya serikali ya Senegal ya tendeelwa ne raisi wahao bwana Bassirou Diomaye nane le baraza la mawakala laiho Senegal wawenda umbiyo holiho de mijarada heshikayo shitiundao ze mali za daula wanurambao de Cour des Comptes wana azma za huishilie raisi mzamani wahe Senegal ili nchi ya Morocco irejeze kabisa raisi mzamani wahe Senegal bwana Macky Sall hahuja yaishiliwa na holiho de le kungumanyo lambao cridem.org
ye dawla ya Maroko ngwa jitayarishao ili urejeza makisali haruma inti yahe hawia tahe mahala hunwa jine ya enshi hauhifadhi wa mkataba ulio baina ya henti ya Senegal na yenti ya Maroko. Na zinupi ya ngazi jao hatuhuma ya uka ya raisi mzamani wa henti ya Senegal kutuhumlwa na madanganyifu ya mali na msajaja mwinji ikawa wondo ya ufanya haruma yenti ya Senegal. Winji wa maelezo hojumwale suala linu garjuhum nikani haruma ze taarifa habari za hatu zijao. Haba nundo rakauta taliki kabisa lejeleho lahe taarifa habari ya hatu nyuandu makahu idunga uharini na numwisoni zimada za kaza ipanga zikazi kansi he namnain le suala la mrehemlwa bibi hikma wa Komori ngwali resaundo ili wajue ze haki izahao le jumba la travaux public wando hazi wa hili jumba linu wa shemezao hawu ya ukaya kwa jahunda mbapitusi wala thumuni le jumba linu mnungu fikiri jumba ikao ngalidungo tilwa mbuzi ndizo zenrabo za serikali ya Colonel Azali Asumani kwa tsuransi hambia uwa Komori ndabu hawu ya ukaya waonese ya uka wajunishia uwa Komori haruma mwezi wa Ramadhani wapuwe zebei na zinu tindizo ikao ndo ziliyo haruma mwezi wa Ramadhani. Taarifa habari ikao ikahudumlo haruma majuma ya mdo ni Muallim Itibar nsini mausaidizi wa Islah mimi mtekelezaji Abdul Karim Karan. Itilo mhono ni mudiru jimla wa Hela Baraka FM na Facebook FM bana Abdallah Abdu Hassan ikajalla waiza hariba bahati ngarjohum da jaini vanu hamara ya saya ili rijali mtekelezize ni taarifa habari za hatu zijao.